Kiingereza. Aya DJ, umekuwa degoro. Aya tuli mbaza. DJ, the two I know two stone, give a voice. Two I two stone. Giga two stone. DJ, did you think you don't want to go two stone? Ojan one. I had to move on again. Hey, DJ, yeah. You turn it. Mati. Hey, I'm not a young fellow. Yeah. Hey. Okay, get back to it. Unaitwa nani? Na mama yako anajua unafanya hivi. Wale ike. Hey. Yeye wewe mimi na wewe. Hey. DJ. Yero. Afra mekwa ne. Afra kwa ne gaiza. I got to go to the top.
sana. Hey, tunggukan dong, tunggukan dong, buat ayah. Hey, hey, ayah segera berjanji. Dia bisa kamu di sini. Hey, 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 dia kamu di sana kamu. Hey, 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 buang. Rudy Mwanze. Eh, Rudy. Eh. Aya kwanza hata napo. Good. Good. Aya tuwa style yako yote. Eh. Hapo sasa. Aya. Eh. Woo. Kero, yote turugesha angili yanga msaya kegerne suko tara ananyenye. Kegerne siyabis. Kwenye imne in aleti yot. Kumu waktosi chifye suke. Kwenye ninyo wakara kumu waktosi. Eh. Aya, tuwe nako wakini ni nguwa nsuko watia jaraka raka. Aya, DJ! Sasa, eh, unakipilia raka, unakipilia. One, one, two, three, go! Ina nisa kende, wewe! Mwako hivi nyewele, nitauliza maswali matatu tu, 3-3. Alafu muna nijibu kwa 1 second. Kukwake walikwesio, atiengisi na raisi ananenye. Eh, in America, which is the biggest city in America? Masinja na kabeti? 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 Direct 1 million da minus 2,000. Amebata ama ajabata? Mwasiji? Mwasiji? Ato mwasiji? Mwasiji? Ingwe yenye umefaa ni gala gani? Mwasiji ana mwasiji? Aya efea na mwaya efea? Eh, sijui kwa English nini? I don't know. Kale mongengi, wakasi. Atu vitu. Kale mongengi, kasi jana mwazish. Mwazish, kala itoso ya mongengi yo. Chip. Aniso den, nyako nyango, anepo imuro mongengi. Naya, sumuka kito kasi, sumuka kito kasi, sumuka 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 kasi, Sogatino, hey, Rabi Shagwe Rabi Gele Gele, hey, One, Two, Whoa, Anaitwa nani? Anaitwa Cynthia. Huko kwa ruwati tkema anagure Cynthia. Wala ananitene? Abel jige, ye, semua anak Rusia lima kali je, semua anak mana? Guna besi awat, aku kosingo nabi ni kosingo. Tu yang ke agas timan ya na? Bayar siapa kara eh? Ayah.